mitaji hii katika jina la Mungu wa bendera. Amen. Bwana apewe sifa. Nilichopewa sio kidogo. Mara ya kwanza aliponiambia hivyo wiki mbili zilizopita nilishtuka. Alafu nikawa najiuliza kwa nini mimi? Najua uongozi wote ni mbovu. Uongozi wote hasa wa kuongoza vijana huo ndo ni mbovu kabisa. Kwa sababu hapa kwenye umri wa ujana wazazi watanielewa. Kwenye umri wa ujana vijana tunakuwa wakorofi kweli kweli. Kama tunakuwa wakorofi kuwasikiliza wazazi ambao wametuzaa, itakuwaje leo kumsikiliza Peter tu ambaye hawafahamu ya ndio kutana katika umri huu? Lakini kuna sauti kaongea ndani yangu, sio kwa sauti kubwa, nasema tu ndani yangu, sio wewe umeenda kuomba huo wenyekiti wa vijana, mimi ndo nimekupa. Baada ya kusikia tu hiyo sauti, sikuangalia mapungufu yangu, sikuangalia chochote, mimi nikasema tu asante Mungu. Sikiliza niwaambie kitu kimoja kuhusu Mungu. Akisema nimekuchagua wewe, hata ukimbie vipi huwezi kumkwepa. Baba yangu alishatabiri hiki kitu. Aliniambia wewe unamkimbia Mungu, atakukamata kabla hata hajakufukuza. Mkono wake ni mrefu. Kwa nini nasema baraka ya Mungu imenifuata mpaka kufikishwa hapa? Chukulia mfano kama wewe ni mzazi, labda baba. Umesikia mtoto wako analia nje. Mama, baba, njoo nisaidie. Na unachungulia dirisha unamwona ameshikilia tawi la mti na yuko juu, akianguka ataumia. Hivi utamwambia ngoja kwanza mke wangu, hivi Pita alikuwa anafanya vitu vizuri kabla sijaenda kumsaidia? Hapana. Au anasema baba njoo nisaidie basi. Ngoja kwanza niangalie report card yako kama ulikuwa unafanya vizuri darasani. Hauwezi kufanya hivyo. Wewe ni mzazi, ni mtoto wako. Cha kwanza utaenda kumsaidia. Mimi naamini hivyo. Hata baba yetu wa mbinguni, uwe na shida au na madhambi yako na matatizo yako, wewe alete. Njoo, atakuona na atakusaidia. Amen. Ujio wangu kwa vijana. Yeyote anayesema fainali uzeeni, mimi siungane naye. Wakati unaungana na huo msemo, usiogope wewe sema tu kama unaamini fainali uzeeni. Hamna. Mimi naamini fainali ujanani, uzeeni tunapewa makombe. Yaani kama ni mechi kwenye uzee huko ndo unapewa zawadi. Yaani ndo umeshinda. Vijana wenzangu, amini nawaambia, 97% ya watu wote duniani wanatamani warudishiwe ule ujana alafu waanze kukimbizana. Kama upo katika umri wa ujana, mimi naamini vijana mwisho miaka 35 kuja chini, si ndio? Kwa kuna kuna mataka zangu hapa. Sawa. Sauti ya Bwana itafikia. Kwa hiyo kikubwa hapa katika umri huu tulionao ujana, tusiuchezee huu ujana, tutumie vizuri. Ukiyafanya mema utakuwa na kitu kizuri cha kuwasimulia watoto wako hapo baadaye. Lakini ukilikoroga sasa hivi, kesho, narudia tena hiki kitu, ukitaka kuja kuwa baba wa watoto wazuri, wewe sasa hivi anza kuwa mtoto mzuri kwa wazazi wako. Kama unamsumbua mama yako, unamsumbua baba yako, wewe binti unamsumbua mama yako na baba yako, siku ukija kuwa mama utapata kitoto kimoja hivyo hivyo tena kuliko ili Mungu akufundishe vizuri. Na wewe baba kijana sasa hivi unamsumbua mzazi wako, utakuja tu kuitwa baba, utakuja kupata mtoto wa kiume yuko spidi. Yaani wewe mwenyewe unaweza ukasema sasa kati ya mtoto wangu na shetani nani anamgelezea mwenzake dhambi? Yaani unakuta mtoto ni ameweuka kweli. Napenda kuongea hasa na vijana. Lakini si babui, mtu mzima, babu, mtoto atakaposema anataka kuongea na mimi, huwa na tabia ya kusikiliza. Nasema napenda kuongea. Na mkiniambia niongee hapa mpaka kesho sitachoka.
yani sitachoka na wahakikishia. Na nitasimama hivi hivi mpaka asubuhi. Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo vijana, utii. Mimi ni mwenyekiti, nimewekwa tu na Mungu. Na Mungu wa bendera na chepeo wakati akasema wewe ni mwenyekiti wa vijana hapa. Sijui kama nambari atakuja kuwa mwenyekiti wa vijana Tanzania nzima, sijui, lakini imeanzia hapa. Imeanzia hapa. Kwa hiyo wewe usiponiheshimu mimi, nitasema asante Mungu kwa ajili ya fulani shughulika naye na kuhakikishia Mungu atakufuata. Atakufuata na Mungu akukosi. Yeye ana shabaha. One shot amekukamata unarudi. Mwenye utakuja vita. Aiyo huyu nimekwama. Na mimi sikufanyii kama kifaa chepeo kama anakusubirisha kwanza. Amita mambo rudi yeye. Nakupa misumari hapo hapo. 1 2 3 4 5 6. Ukisema nakushushua shauri yako. Lakini ukweli lazima upewe. Hakuna mwanadamu chini ya jua anapenda kudharauliwa. Ukionyesha dharau utaumia. Na lazima nikuonyeshe. Please do not mind. How does that feel? Yaani unawezaje kuhisi hayo maumivu ukidharauliwa? Lazima nikuonyeshe hapo hapo. Kama anasema siondoke nisubiri, hebu kweli basi hata na hiyo hata siku ya kwanza. Kae nisubiri. Nisikilize. Nitapungukiwa na nini? Hapo yote nimeshapunguza hapa kuongea nikija dakika chache. Vijana mpo? Tupo. Mbona unaongea kama mzee? Vijana mpo? Tupo. Kama mjaa. Tutazungumza jamani. Namshukuru Mungu kwa hiki kiti na namomba sana Mungu aiketie mahali pa juu palipoinuka, aniongoze, anitangulie. Na vijana wote tuendelee kukua katika hekima na kimo katika jina la Yesu. Amen. Asante. Na kofi kubwa. Mbona mpya na channel live? Mbona chepeo anga na usubilishi? Sasa shauri yenu vijana mkitama live.